It's a dream come true for every sports person to achieve a goal in any given assignment. This is the reason many undergo training sessions and prepare for the tussle, as is the case for the boxing family. I meet Kenya's welterweight champion Dennis Okoth and professional boxer Philip Otieno in Makongeni Estate in Nairobi County, demoralized by the current state of the game, having played in international championships in Azerbaijan, Turkey and Sri Lanka, before featuring in the Commonwealth Games held in Scotland this year. Nimewakilisha national team 8 years, 8 times, nikienda inchi tofauti tofauti. Life yangu inakuwaga tu pale, sasa more people wanajua Billabong ni champion, ameakilisha ana kitu, lakini mimi mwenyewe kulingana na venye future yangu iko, uko tu hivyo hata utambuliki, ujulikani we ni nani. Nilikuwa amateur, nikatani professional, nikijua life yangu itachange. Lakini tangu nitano professional nimekuwa na mambo mingi ya ile iliweki. Juu nikianza kucheza professional yangu ya kwanza nilicheza na Uganda. Kuenda kucheza naye badala ya kuvalishwa gloves za games na valishwa zile kubwa za sparring. Ya pili nikakutana na Mtanzania. Nikacheza naye. Nikalipwa pesa ile hata si mzuri hata nikikwambia. Na hiyo ilifanya nikakasirika nao. Na nikawambia hata naweza ishi hata bila ya boxing. Nikaanza mambo yangu security ile kazi nimesomea. Okoth, nicknamed Billabong, has lost faith in the coaches and other boxing administrators after he was maliciously dropped from the Kenya Defense Forces team despite winning the national lightweight championship in the country. Watu wakiandikwa kazi, mimi nitaandikwa permanent kulingana na venye mimi mwenyewe na nacheza boxing, nilikuwa na wachezea boxing. Na wajanipea kazi kama hao wenzangu wengine wanafanya kazi, na walini promise kulingana na venye promotion yao walikuwa this year nitapatiwa kazi. Dennis Okoth ndio wa kwanza alichukuliwa kwa WSB, hao wengine wakachukuliwa kwa hiyo wengine, na yeye yake jarudi juu ni raia na wale wengine ni maskari. Sasa hii kitu lazima pia sisi maofficial wetu watupendane, waje kutudhulumu wengine juu wewe si askari huwezi saidiwa. Hiyo ni mbaya sana juu, sababu si lazima ukuwe askari ndio ushughulikiwe, hata ule raia anafaa kusaidiwa kama watu wengine because anaakilisha nchi. The welfare, proper training facilities and equipments is on the shoulders of the stakeholders for the game to expand the pugilists in the region. Nimejaribu kusaidia mabondia wenzangu mahali popote job imetokea, na waita wote wa amateur na professional, na waita tunafika kazi. Sasa nimejaribu kusaidia hapa na pale mali naweza, na naomba pia serikali watujaribu kutusaidia hapa vile tunaweza saidiana sisi wote. Nataka at least nikiwe mali, hata kama nini, nita work hard mimi mwenyewe ku train you. Pia kuna time coach anaweza kuja kwako kuamshe, enda road, enda gym, hiyo niko kwa akili yangu. Boxers in the country are optimistic of achieving their dreams as they aspire to develop their talents in the sport. This is after Dennis Okoth and his comrades represented the country in the international competitions which were held in Azerbaijan, Sri Lanka and Kazakhstan. Mbaka Collins, GBS Sports.